tunakipenda sana. Juzi tulitumia muujiza neno la maarifa kwa kutumia maji tukayaombea. Kuna watu ambao wameendelea kumshuhudia Yesu, wameendelea kusema Mungu anaweza, walipona kwa njia ya yale maji ambayo tuliyaombea yakabadilika kuwa damu ya Yesu, tukanyunyiza kwenye maeneo yetu. Lakini leo Mungu ananipa ufunuo wa kwamba kukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri. Kiti cha rehema kwa ujasiri, kiti cha enzi tunakikaribia kwa kuwa na mavazi safi. Kwamba yani Mungu anataka kila siku tu na viwango vya ukuaji vya kufahamu maarifa yake. Kwamba tusiwe tu watoto wachanga. Watoto wachanga wao wanatumia maziwa, lakini watu wazima wanakula chakula kigumu. Kwa hiyo Mungu anatamani tujifunze, tujue neno lake, tufahamu vizuri kwamba yeye anapenda tuwe wasafi. Tukubali kugeuka kabisa, tufuate tukubali wokovu, kumkiri Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukishamkiri tunafanyika kuwa watoto wake, yeye mwenyewe anatubadilisha, tunakuwa watoto wake. Ndipo tunapokuwa na kibali, tunakuwa na nguvu na ujasiri wa kukikaribia kiti cha rehema. Na kwenye kiti cha rehema neno la Mungu linasema katikati ya kiti cha enzi panatoka ule mto wa uzima. Ule mto wa uzima unaotiririka kutoka kwenye kiti, katikati ya kiti cha enzi, ule ndio ulio na uzima. Kwamba hakuna anayeweza kukaribia kwenye lango lile ambako ndani ya kwenye katikati ya huo mto unaotiririka katikati yake kuna ule mti wa uzima. Ule mti wa uzima ndio ulio ndani yake, ndipo kulipo na kiti cha enzi pamoja na wale wajoli wake, watumwa wake Mungu wanakaa kwenye hicho, wanakaa ndani ya huo mti. Kwamba hatuwezi tukakaribia kwenye mji wa Mungu tukiwa na mavazi machafu. Yani hapo, yani kwamba amri ni tofauti na sheria. Sheria inaweza ikabadilika, lakini amri huwa ni amri, inabaki ni amri tu. Kwamba amri ya kuweza kukaribia patakatifu pake Mungu na kupata kuyachukua yale maji ya uzima pale